Kwenye mkao na wanahabari katika eneo bunge lake, Kibunguchi alisimulia kuwa kuhairishwa kwa mkutano huo umewapa nafasi wao kama wafuasi wa chama cha Ford Kenya kuungana, huku akiahidi kuunganisha viongozi SL Simiyu, Wafula wa Munyinyi na ule mrengo wa Wetangula. Na mimi nataka kushukuru koti vile iliamua na kusema kwamba ile mkutano ya NDC ya Ford Kenya yenye ilikuwa ifanywe upande wa Bomas of Kenya iliahirishwa. Mimi nashukuru. Kwa maana hiyo imetupatia nafasi sisi turudi nyuma tuangalie tutafanya namna gani. Aidha, Kibunguchi ametaka viongozi wa chama cha Ford Kenya kuungana na kusahau tofauti zao ili kuona kwamba wanaimarisha chama hicho. Tutataka tuwaweke pamoja. Mrengo wa Munyinyi na Eseli, alafu mrengo wa Wetangula, mali mimi niko. Niko upande wa Wetangula. Nataka tuje pamoja. Kwa maana tukikatika, we can only be, tutakuwa weak kabisa. Ikuwa tutakatika. Na tutachekelewa Kenya mzima. Nataka tuendele, nataka tunawiri chama chetu. Nikiripotia Runinga ya TV Magharibi, jina langu ni Anthony Elamu.